kama mwendo wa saa 11 hivi na nusu. Kulikuwa na kisanga ambacho kimetokea pale Mudithi Police Station, ambaye askari moja ambaye ni dereva wa hiyo station alikuja akanyang'anya OCS bunduki yake, akaweza kupiga risasi mbili akielekezea kwa wenzake, na wakati hakuweza kuwapata aligeuka na kuanza kupiga OCS risasi. Ameweza kupiga OCS risasi tano ambaye zote bado ziko kwa mwili. Pia huyo ofisa ametoroka, na ningependa kuomba wananchi wale ambao wanaweza kutana naye mahali popote wawe waangalifu, watupatie habari sababu pia ametoroka na ile bunduki na ilikuwa na risasi ilikuwa imebaki ndani.